ODM, ODM. Kwa majina ni Sylvia Mutana Mwisuha, anayejulikana kama Senje. Mutaniona kwa namba, eh? Aye. ODM, Osotsi fire. Jina. Mimi kwa majina ni Mheshimiwa Stephen Mghala, jina lingine suti moja. Mheshimiwa Idago South. Asante. Asante sana. Jina tafadhali. ODM. Kwa majina nafahamika kama Mheshimiwa Modesta Uka nikiwa MCA Mayakalo Ward Kakamega. Modesta ndio huyo. ODM. Mildred Waluvango Kakamega, mtoto wa mama Elsie Muhanda. Asante. Incoming governor. Asante mama. ODM. Rosalie Katibi Akoi na represent person with disability katika kaunti ya Kakamega. Asante mheshimiwa. ODM. Wamama hai. Hai. Kwa majina tumuite mheshimiwa Christine Ongoma kutoka Kakamega. ODM. Asante. ODM. ODM oye. Mimi naitwa Sasita. Sasita mimi ni mwakilishi wa Butoto East. Mimi ndio nimekuanga muhasibu basawa hii shule. ODM. Chunga. Endelea. Haya. Mheshimiwa Nandwa kutoka Butere Kakamega. Mwenye analea Osotsi. ODM. Mheshimiwa Helen Mwanika kutoka Vihiga Muhaya. Mama mwenye Mungu alipenda na mwili. Asante sana. Asante ndio huyo. Usicheze hiyo mwili. Osotsi ndio. Janet Fundi Vihiga. Janet Fundi, asante. ODM. ODM. Ango Chief Majority Busia County. Asante. ODM. ODM. Michelle Stika, MCA Vihiga County. Asante. Mbebe jumuane. Aye. ODM. ODM. Trufena Nyolo. Karibuni. Mrembe Bosi. Wananga Lucy Choko mkani nyumu wene kuchura ikolomani. Asante. Aya, mimi naitwa Odera Jacob Pesa Otas, MCA wa Vihiga County Assembly, South Maragoli Ward. Asante, muite Pesa Otas. Vijana Tibim. Yeah. Mheshimiwa Michael Okoba kutoka Imabungo. Asante. Karibuni songeni. Vijana, haya. Mimi naitwa Mheshimiwa Bob Mwashi aka Smart nikiwakilisha watu wa Vihiga County. Ora Smart. ODM. Mavisi Frederick kutoka Mluma Ward Vihiga County. Asante Mheshimiwa Mavisi. Amjambo. Majina ni Mheshimiwa Onjiri David kutoka Muji Mkuu wa Luanda. Asante Mheshimiwa. ODM. ODM. Majina Caroline Ngote, vijana muachie watoto maziwa. Maziwa ni ya watoto wadogo. Asante sana Osotsi for governor 2027 bila kubahatisha. Anasema maziwa ni ya watoto si ya watu wazima. ODM. Kopa tayari. ODM. Uko tayari. Kigumba Patrick South Maragoli. Kigumba Patrick kutoka South Maragoli. ODM. Chungwa. Mheshimiwa Mugati Albert utura mungo mwana andeyo. Ah.
Richard. The senior most member. Hey, Manyasa kutoka Mwibi Ona, Ward Luanda, the senior most member. Asante sana. Asante sana. ODM. Kwa majina naitwa Patrick Agwale, nikitoka sehemu ya Wemilabi Ward. Kwenye Senator Osotsi anatoka. Watu wa Senator mjambo. Asanteni sana ODM. ODM. Asante kwa wajumbe wote ambao mmetoka county mbalimbali kwa hafla hii na Thanksgiving ya senator wetu Godfrey Osotsi ambaye ni deputy party leader wa chama cha ODM. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Vihiga kuambia our honorable Raila Amolo Odinga kwamba asante, asante sana kwa kutupatia Godfrey Osotsi kukua our deputy party leader. We feel honored, Bwana Raila, and we respect you.